Swahili Bilingual Aesop's Fables by Jotham Jeroge. Panya Barazani, The Mice in Council. Hapo zamani za kale, panya wote walikutana barazani na wakajadiliana kuhusu njia bora zaidi ya kujilinda kwa mashambulizi ya paka. Baada ya kujadili mashauri mbalimbali, panya mmoja mheshimiwa na mwenye ujuzi alisimama na kusema, "Nafikiri nimepata mpango utakaohakikisha usalama wetu kwa siku zijazo, ikiwa mtaukubali na kuufanya. Mpango ni kuwa inabidi tufunge kengele shingoni mwake adui wetu itakayotuonya kwa sauti lake anapotukaribia." Mpango huu ulipokewa kwa shangwe na ilikuwa ishaamuliwa kufanywa punde tu aliposimama panya mmoja mzee na kusema, "Ninakubaliana nanyi nyote kwamba mpango huu ni bora. Lakini niwaulizaje, ni panya yupi atakayemfunga paka kengele?" End of Panya Barazani.